Licha ya kuwa mji wa Kisii ni wa pili kwa ukubwa kwenye eneo la Nyanza, una matatizo ambayo yanafaa kusuluhishwa na serikali ya kaunti ya Kisii. Ni jukumu la serikali ya kaunti kusafisha na kung'arisha mji kama huu wa Kisii. Ufundo unaonekana hapa, tukianzia sehemu ya Kobel karibu na jumba kuu la Zonic, ambapo tulishuhudia kila aina ya uchafu na harufu mbaya itokayo kwa maji chafu kiasi hiki ambayo yametapakaa kote kwenye eneo hili. Mashimo yanayosafirisha maji chafu pia na taka yakionekana kuziba. Kulingana na historia, sehemu hii ya kupitisha maji chafu iliweza kutengenezwa na serikali ya wakoloni mwaka wa 1953. Shimo hili limeweza kuishi kwa miaka hiyo yote bila kukarabatiwa vilivyo. Serikali ya kaunti ya Kisii haijajitokeza kuyaziba mashimo haya ambayo ni hatari kwa maisha ya kibinadamu ama wakaji wa mji huu wa Kisii. Wafanyabiashara wanaonekana kufanya kazi yao kama kawaida, licha ya kuwa kuna mfundo na uchafu ambao umekwama kwenye sehemu hiyo. Tukielekea moja kwa moja hadi sehemu ya Hema Junction, ambapo shimo hili limeweza kuishi likiwa wazi kwa miaka mingi sana, na pia ni shimo ambalo linakadiriwa kuwa karibu mita 3 hivi kwenda chini. Watu wanaonekana wakipita huko, licha ya wengine kutofahamu uwepo wa shimo hili. Je, likileta mikosi nani ataishulikia? Serikali ya kaunti? Je, huu ni mji mkuu wa kaunti hii ulio katika hali hii? Sehemu ya mashauri pia kuna shimo ambalo limeachwa wazi kwa miaka. Endelea kuifuatilia Nyabende TV kwenye mtandao wa YouTube, Facebook pamoja na Twitter kwa habari zaidi. Pata ukweli, ng'arisha kaunti, kazi ifanyike na Nyabende TV.